Nina uzu, yani tambihi nataka kutanabahisha. Tumeingia Disemba. Tumeingia na Disemba. Disemba tumezoea ni miezi ya nini? Ya harusi. Harusi. Kama tunavotoa katika makasida, harusi ni sunna njema. Lakini sisi harusi tumeifanya ni sunna mbovu. Kivipi? Wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hakuna yambo alokuwa akilipenda lifanywe kwa usahali kama harusi. Lakini sisi Waislamu hakuna yambo tulifanya la ghali kama harusi. Na mimi hunena siku zote, hata ukaona Izzudini sindo shekhe watoleo darasa, manake kuna majumba, ni majumba ya elimu. Lakini kwenye harusi hawataki kujua wao, hawataki kumjua Mungu. Kwenye harusi hawana Mungu wao. Hufanya watakalo. Hatufai kuwataba, hatufai kuwaigiza, hatufai kuwa na wao. Hawa mashekhe, sawa mashekhe wa kiume, sawa mashekhe wa kike, sawa maustadhi wa kiume, sawa maustadhi wa kike, wakiwa kwenye harusi zao kuna israfu, hatufai kuwataba. Afao kutabwa kwa lolote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine yoyote ikiwa hatokwenda kwa miondoko ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hafai kuigizwa, hafai kuwa kielelezo. Hata mkaniona mimi Izzudini nafanya harusi, lakini na khalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanya mambo ya israfu, ufanye mambo ya tabdhir. Wala tubadhir tabdhira, wakulu washrabu wala tusrifu, inna allaha la yuhibbul musrifin. Mungu hapendi wenye kufanya israfu na masikitiko. Utakuta hao hao wafanyao hayo katika familia yao, kuna mtu atakwenda kutibiwa hawataki kumsaidia. Katika familia yao kuna kijana atakwenda kusomeshwa hawawezi kumsaidia. Shime harusi ifanywe maholi makubwa makubwa, gharama kubwa kubwa, watu hufa na madeni, watu hufa hospitalini, hawana matibabu ya kwenda kuwatibu. Haram, haram, haram. Nasikiliza, sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, abrakun nisa'i, mwanamke wenye baraka zaidi, wanawake wenye baraka zaidi, asbahuhunna wujuhan wa aisaruhunna mu'na. Mu'na na riwaya nyingine muhura. Wanawake wenye baraka katika kuolewa ni wale ambao kwamba nyuso zao huwafurahisha wanaowaoa, lakini wana sifa nyingine kubwa sana, aisaruhunna mu'na. Gharama ya harusi yao ni ndogo. Ukiona harusi na gharama toto, gharama chache, expenses zake ni ndogo sana, ujue hiyo ndio harusi yenye baraka. Haya maneno ya Mtume si yangu. Haya ndio mantuki ya hadithi. Mafhumi, mwanamke mkorofi ni ule ana gharama nyingi. Ukiona harusi zina gharama nyingi, yue harusi hiyo ya mwanamke mkorofi si mimi, ni ya Mtume. Nawe binti atakayekuwa, nawe ya nyumba atakayekuwa, sio na haja kunisingamiza. Manake waweza kuyaona kwetu haya yametokea. Mimi si arithi. Mimi si kuya plan. Iwe katika familia yangu, baba na mama, iwe kwenye familia yangu ya usiana ni ukoo mmoja, watu katika harusi ndio kupima hukosea dini. Humsahau Mungu, humsahau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mungu akawapa kibati cha kisawa sawa. Ikawa wewe ukiitwa kwenda kuzungumzia masala ya harusi, waona haya mbele za watu, kwa sababu wewe kwenu yafanyika mambo yasomridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Harusi zenu hazimridhishi Mwenyezi Mungu na Mtume. Tumcheni Mwenyezi Mungu, haswa sisi viongozi.
tutakwenda kuambia nini watu katika majukwaa? Tutakwenda kuelekeza watu vipi? Ikiwa wewe harusi kwako nyumbani, nyumba unaoishi wewe, harusi zafanyika za gharama gharama, umeitoa wapi sunna hiyo? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidina Ali, tafuta hata kama ni dirii, hana chochote cha kufanya. Hakumwambia basi anza kazi paka mwakani, uwe na kazi, uwe na nyumba, uwe na nini. Sayyidatuna Fatima, binti yako atakuwa kama Fatima? Hatichakuwa kama Fatima, hata kiatu cha Fatima. Kama ilikuwa harusi ni gharama, kwa gharama ni kitu muhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwoza binti yake kwa gharama kubwa? Mto umetiwa lifu, lile yua lifu, si sufi, lifu le kumbi lile, ile kule hata kuna minazi, ni mitende le shupatu, huwa kuna lifu le huwashiwa moto. Hata Kiarabu itwa leaf, sisi huita lifu. Waarabu huita leaf, sisi huita lifu. Ndio lile hutiwa kwenye nguo, ukilala sengine ukutoma toma. Nana Fatima sayyidatu nisa'il alamina, tena fil janna, peponi, nana ambaye wakati akipita kwenye sirati watu wote wataambiwa, haya nakisuru usakum, inamisheni vitwa. Sayyidatuna Fatima atakupita kwenye sirati, hakuna ruhusa hata kuinua kitwa. Hoyo nana mkubwa, we binti yako hata tuisi hata tupakumbana, ngambia mwangalie nulenda umotoni na sallallahu salama talafi. Tusipende gharama, mahi makrama, si utukufu, si fakhari. Hapa Mombasa ni wangapi wamefukarika kwa ajili ya kusherekea harusi? Mungu amewapa kibati. Bwana mwa alimwozesha mwanawe kwa gharama, hakuketi hata wiki, alimwambia tafuta mke wote muoe ndo naye tu nyumbani. Taki tena harusi. Aliteza harusi haiyatezeka. Na yao maskini wamekuwa ndio wataka kufanya mambo makubwa. Nenda hospitali, nenda Coast General, ile mwahitaji makadara sijui. Kawalipie watu wagonjwa, wafariji watu, watu lala nde. Mimi huambia wafanya harusi wallahi, natamani mtu anipe mimi jukumu la kumsimamia harusi yake. Usialike Almaida wala usialike Jubilee wala wapi. Pika chakula, tia kwenye container, tembea ndiani. Watu ndiani maskini tele wagawanyio, utapata thawabu kwa Mungu. Tena watakuombea Mungu. Walika watu watoka pilau tahalla, biryani tahalla rojo. Sallal, wewe umemlisha aklan wa dhamma, baadaye ni hukulalamikia. Wallahi ukenda harusini hapa, ukialikwa harusi mtana, ukenda utataka kulia. Watu fukuzwa kama mbuzi kwenye mageti. Wewe hata hutaki wenda kinguvu. Si waambie walengi yani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, bisa ta'amu ta'amul walima, yudha ilayha al-aghnia wa yutraka al-fuqara. Kadhalika makubwa zaidi, baada ya fakhri na kuifakhirisha watu, kadi zimekuwa kadi. Kadi moja sio shilingi 500. Hizi zimeshasikilia kwenye 500 yazisikilia? Lakini ziko hoko hoko, zimeshapita kwenye 100 zendao kadi. Ah, kadi pia siku hizi imekuwa ni fakhri. Angalia kadi tu hiyo. Kadi za wanaume ni hizo, jeza wanawake. Na sisi wanaume hatuisi tuko wapi, tuambiwa alo na wanawake ya Allah. Sayyidina Umar anena, sikumuona mwanamume humsikiliza mke kila atakalo, ila Mungu atamtia motoni kwa kitwa. Badala watu ungia kwa miguu, wewe utaingia kwa kitwa. Senti zile tutoao sisi midume tukia, hey wallah, biha binti yangu ni hoyo tu. Wengine huozeshwa wakafanywa shughuli, wakimaliza mashikio kama popo, atazipuliza fedha hawana. Taka kufurahisha umma, watu wanene, hey, harusi yake ilikuwa wewe halua ya loza. Sitoe chochote mimi, ufurahi ile misikiti sio kuwa na halua, ngao wasahilishe ile mbwana harusi pia. Na lakini watu hawathibiki, kwambia nde halua iko nde, lazima halua hiyo paka mule. Yani sisi ni watu hatuendi bila kula. La. Lima hukwambia lazima, au limi Mtume anamwambia lisha, hakumwambia alika, lisha wala ubisha, lisha. Sasa pita nde walisha ile maskini, utapata thawabu zaidi. Mimi wallahi nafurahi mtu asiponi alika lima. Nafurahi kwa sababu kuna wanaohitajia, mimi si tesi nitajilo lima lako.
Sunna abazengee watu. Fanya kwa masunna. Yuda ileha lakniyotu. Wewe wawate patajiri wate onyewe ndrakale huko. Tabu, zahma, mui ni unu hautembeleki. Maskini wenyewe huyeta wenyewe hata hawaliku. Wewe sikuiza tausi walike wewe. Wewe kodisha holi tu. Fungua mlango wazi wenyewe watajijaza. Walika watu watoka hulalamika. Kama hamuyui hulalamika. Wasikia sisi wakilalamika. Joto bana kama zuizi, joto kama nini, chakula nacho kikia sampuli sampuli. Alika watu watakushukuru, watakuombea na Mungu. Lakini makubwa zaidi, wallahi jamanini, wake zetu henda harusini kwa ndiye somridhisha Mwenyezi Mungu. Wanawake hutoka mutaatira, mutazayina, mutabarija. Wamejipamba, wamejifukiza, wamejichora sampuli sampuli, wakapanda matukutuku na wanaume. Mwanamume kawa hayui hapeke tukutuku au asikilize harufu za udi, hutobura ule mwanamume kwa zile harufu. Na mbake zetu wale mpaka masaa 5 ya usiku, mume unahamu huku, mke wangu hajaja, mke wangu mbona unchelewa, ati wanawake bibi harusi anchelewa kuja. Tuweni ngangari, saa 3 bibi harusi hajaja, 3:30 mke awe nyumbani. Ujumbe huu, hebu wanaume tuweni ngangari. Bibi harusi akimaliza kuswalisha ataekwa stage. Ungoje nani ule bibi harusi? Wanawake mpaka saa 5 ya usiku. Mimi hini haina amani, wewe mwanamume ukitembea hucha. Wanawake hawachi bwana. Jamani ni wewe bwana, aina rujula. Uume uko wapi sisi tumekuwa pekeshwa tu. Wanawake mpaka saa 5 za 6 ya usiku kwa komande. Saa 3:30 mwanamke hajarudi, basi mimi nafunga mlango kazengee pa kulala. Kwani bibi harusi hawezi saa 3:30 kwa saa 2:30 aweko kwenye steji, aingia ule amemwona ule ndao zake, basi hakuna tabaruku ataka kutukua kwake yake, wala kuna kumpa mkono wala nini kumuona, basi ule amemwona ule ndao zake. Bibi harusi wetu saa 5 wakia udhuru, bibi harusi imechelewa kuwetwa. Akiwa bibi harusi saa 3 hajaletwa, wanawake washikendia holini, hao ketini na bibi harusi wenu, waangalie watamweta amweti. Lakini wametuona sisi wanaume madhaifu. Namna ya kutoka, watoka watakafoa wanawake hawamtungi Mungu, sababu majukumu sisi si wanaume, hatukasiriki nini kirudi yao mambo mazuri. He, usifikiria kirudi atakufurahisha kitandani, fikiria na madhambi anaokuletea mangapi. Ametoka mutaatira mutazayina, dhambi amekwenda huko na dhambi, amerudi na dhambi. We nini watakayo kirudi, mambo mechi itakuwa kali, kuna na adhabu itakuwa kali. Kwa hiyo wanaume jamanini, tuweni ngangari. Tuweni ngangari. Tusipekeshwe tuna wanawake hivi hivi. Mvake zetu, tujue wenda kivipi, warudi vipi, harusi namna gani, milangoni wanaowekwa ni wanaume wanawake. Harusi nyingine wanaume ndio wapekuwa wanawake zetu. He, hakuna umuhimu ono. Si lazima mwanamke apekwe holi. Kiwa namna hiyo, mke wangu kiwa kuna harusi umekwenda, alioko mlangoni mwanamume ukiingia, dhambi nzako wewe, mimi simo, rudi huko. Hebu tueni na rujula jamanini. Mbona tumekuwa sahali sana haya mambo? Tutakwenda kuadhibiwa. Tutakwenda kuadhibiwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tusitawaliwe kiasi namna hiyo. Lazima tuwe na ghera. Mkomona mke wako tena, oh, mke wangu mpendeza, na na hakika yeye utamchomoa bibi harusi. Na mwenye tukutuku naye atamwambia hivyo hivyo. Dada wewe ndo bibi harusi? Naona mpendeza sana dadangu. Sijawahi kubeba chombo kama wewe. Mume na ilketizie waiwa mke wangu atachomoa tu kule. Ape kwa na nani? Atatukuliwa na nani? Kwa tueni na ghera jamanini. Uume ni ghera. Uume ni ghera. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la yadkhulul jannata dayuth alladhi la yagharu ala irdhihi. Asokuwa na ghera na mkewe. Mkewe usifiwa na huyo, akisifiwa na huyo, makini hana chochote. Chombo umekiona sio? Ufanya matezo umekitoa mbali kile. La hawla wala quwwata illa billah. Ish min rajali nte. Kama ni ala punda mbora kushinda sisi. Lakini ghera kwa mke wako, hukubali atezewe na mwingine, asifiwe na mwingine. Uzuri wake ni uone wewe tu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a.
وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.